Yo. Let's go. Yo. Sasa okay. Hii inaitwa jinsi ya kufanya mikono yako kuwa imara. Ili mikono iwe imara, kwa mara ya kwanza lazima ujishikize mahali fulani kama kwenye ukuta hivi au mahali fulani ambapo mikono yako itaweza kushikilia kitu fulani. Na hii njia hautaifanya kwa siku moja, ni lazima uweze kuwa mwana mazoezi wa mara nyingi. Na kwa kuwa tumedhamiria kukuonyesha jinsi ya kufanya hii kazi ya kustretch mwili wako, ya kukomaza mikono, ya kufanya uwe mlaini, ya kufanya ukomae ni wewe tu jinsi unachotaka. Wewe usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwenye YouTube channel yetu pendwa kabisa. Naam. Ndio, unaweza fanya kitu kama hiki hapa. Ukweli kama haitakuwa rahisi. Ndio. Lakini niamini inawezekana. Inawezekana. Yes. Ndio. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau